Naam, ni habari za kuhuzunisha na za hofu, ikiwa ni siku ya Ijumaa ambapo Njambi Koikai alikuwa anapumzishwa. Ila habari zinazotufikia ni kwamba babake Ambassador Daniel Koikai ameweza kuiaga dunia usiku wa kuamkia leo. Habari zinazoenea katika mtandao zinasema kwamba babake alijitia kitanzi. Ni jana tu ikumbukwe aliweza kutoa ujumbe wake wa rambirambi kwa mtotoe na kuweza kuomba msamaha kwa siku alikuwa hayuko maishani mwake. Aliweza kukiri kwamba mengi angefanya kwa mtoto ila hakuwa kwa maisha yake. Katika mitandao aliweza kukemewa kwa ajili ya kuwa mbali na mtoto wake. Habari tunazozidi kuzipokea tazidi kukujulisha. Mungu ailaze roho yake pema peponi na azidi kupa familia faraja.